Naingia. She's my girl. Ipo mtiaji, sasa mbona uanze kunini na ninachoke mazee. Sasa nataka nipate super alafu nikaeka wewe man. Kwa so many exams. Bebe sio. Eh. Bebe can explain. Oh, sasa umeenda tuma next na kunjomea kwa manzi yango sio, si ndio? After umekata ni dish maji, umekata ni dish. Umekata ni dish, si ndio? Bora cha unipigia. Umekata ni dish, si ndio? Umekata ni dish. Kuliko nanileta ndo ni dish. Kuliko nanileta huko ndo ni dish. Bro, nimekuwa na heshima kwa madem. Sure. Una kitu unadu, unakiwa na mdemu, unaika unakuwa na respect. Una treat mdemu na heshima. Hiyo ni kitu moja ubaya. Oh, hiyo ni namanga form, si ndio? Ah, ni sawa, si ndio? Eh? So, tunakwenda kutreatwa. Hey. No, tulikuwa nakuja kudurini huko. No, like kuna hata simu. Tulikuwa nakuja nini kwa nini? Chill. Kwani walikuwa nakuja kunidisha? Uko na mtiani? Hey, you should learn from your roommate. At least is a gentleman. No, hata yeye toka. Zii, enda home. Enda home, hata yeye toka, enda home. Wewe cheki hata unatoka, sawa? Mtiani hata mimi ndo nitakuwa lecturer wako, sawa? Lecturer na watu. Na naweza mwenda kuangusha. You don't know me. Do you know me? You don't know me. You don't know me. You don't know me. You don't know me. No, you don't know me. How do you manage to be a boyfriend? You don't know me. I don't know some of this will be the last day. Bas utoke basi uende. Eh, juu nafikiria unaniweka ngapi? Basi utoke uende basi. Ndio uende. Hey. Pole. Unaweza tuka mtu. Nini? Pole nini? Pole. Ah, toka uende. Toka uende. Akitulia wewe utakaa. Zii. Ah, una shout bro, nikwambia. Wewe toka uende, enda uende. Una shout, una point nani? Ndio kuna watu vizuri. Ladies love to be treated good. Wanawake wanapenda. Sana mtiri na mtiri good kusomea mtiani. Hizi ni gani man? Check treat them dem vizuri. Treat them ambo na usishauti. Wenda. Ni sawa utakaa mtemeni huko. Nitakuja. Some exams utaniambia venye itakuwa sasa.
I'm going to go to the house.